Jesus came to Galilee preaching the gospel of the kingdom of God and saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. Bwana asifiwe. Baba wetu, tunakupa sifa kwa ibada ya siku ya leo. Asante kwa kila mmoja ambaye yupo pamoja nasi katika ibada hii. Walio katika kanisa na walio katika mitandao. Bwana, ninaomba uwepo wako. Ninaomba neema yako. Naomba kibali chako. Kitu zingire zote. Kitu shikilie. Kitu imarishe. Kitu jenge. Bwana, tuweze kusikia sauti yako katika maisha yetu. Nena nasi Bwana kupitia kwa neno hili la leo. Maisha yetu yaishe nawe. Maisha yetu ya kufurahie. Bwana, tuwe na sababu ya kuendelea kukuenzi na kukuabudu na kukusifu kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Nasema asante kwa kila mmoja. Sifa na utukufu zote twaleta kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. God bless you as you take your seat. It's my joy to share with you this scripture of the day and my message of the day that I've entitled Believe the Gospel and Preach the Word. Bwana wetu apewe sifa. Neno hili unalipick in the very early life of the beginning of the ministry of Christ, wakati Kristo anaanza huduma, and I believe it's a firm foundation ambayo kila mmoja wetu anastahili kuwa nalo, msingi ambao unahitajika kwa maisha yako ili ikusaidie wewe usimama kama a believer, and then number two, weza kuhubiri hii neno kwa wote walio karibu nawe ama unaoweza kufikia. Bwana wetu apewe sifa. And the Bible say that Jesus Christ, Yesu Kristo mwenyewe, wakati ule alipokuwa anaanza huduma yake, the Bible say he came to Galilee preaching the gospel of the kingdom of God and saying, the time is fulfilled. Ya kwamba Yesu alikuja akihubiri neno la ufalme wa Mungu na akisema ya kwamba wakati umefika na ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana wetu apewe sifa. Na akaambia watu repent and believe in the gospel. Bwana wetu apewe sifa. Repent and believe the gospel. That is my desire for today. Kwamba kila mmoja wetu aweze kuelewa na neno hili. Ya kwamba kama vile ilikuwa siku za Yesu. I believe times and the seasons may have changed, but the word remains the same. Nyakati zinapobadilika, neno halibadiliki. Wakati majira ya ulimwengu yanabadilika, neno halibadiliki. Na Mungu wetu abadiliki. Bwana wetu apewe sifa. And the Christ said that there are two things I want you to notice. Kwamba mambo haya mawili, they form the foundation of our faith. Number one, repentance. And then number two, believing the gospel. Hallelujah. Praise be to God. Kutubu na ya pili kuiamini injili. You know, you can be a believer, but you are not a believer in the gospel. Haujaamini injili. Well, I want to go back. Nirudi nyuma kidogo na niseme, ever since the day of creation, wakati Mungu alimuumba mwanadamu na akamweka katika shamba la Eden, lakini mwanadamu akaasi.
Na akaanguka katika dhambi, na tangu mwanadamu alipoanguka katika dhambi, dhambi ikamtawala. Ama mwanadamu akawa muasi, na akawa mwenye dhambi, na akawa immoral and unable to live in the way that fulfills God's plan. Akashindwa kuishi katika njia ambazo zinapendeza ama zinatimiza maisha ama hamu ya Mungu ama mapenzi ya Mungu ndani yake. Man fell short of the glory of God. Man fell short of the grace of salvation. Alipoingia katika dhambi. And leo tunapoangalia katika ulimwengu ni kwamba the consequences of the fall of man are manifested everywhere in this present life. Kwamba uanguko wa mwanadamu haujaisha, haujafichika, unaonekana hadi wa leo. That is why ukiangalia katika maisha ya leo, kuna vitu nyingi sana zitakukera. Kuna vitu nyingi sana zitakudisappoint kwa sababu ya the consequences of the fall. Ama yaliyofuata baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi. Ndio unaona mwanadamu anaishi maisha ya corruption. Ndio unaona ufisadi tunaombea katika nchi yetu, tunatamani uishe. But we elect leaders wanaamuka na wanaingia and they entrench the same problem. Ila uasi unaendelea, ila wizi unaendelea. It is because of the fall. Wanabeba ile alama ya maanguko ya Adam aliyoanguka pale katika shamba la Eden. Ndio sababu unaona katika maisha ya leo unasikia fulani aliua bibi, akaua watoto, unashindwa what is the problem. Fulani aliua boyfriend ama girlfriend, unashindwa shida ni nini. Wanapitania mpaka wafike hapo vipi. And the thing is, yani ile tunaita maisha ya dhambi yana gharama. Maisha ya dhambi yana shida zake. Maisha ya dhambi yana heavy responsibilities ambazo zinaumiza maisha ya mwanadamu. Bwana wetu apewe sifa. It is that it was a tragic fall into sin. Wakati mwanadamu alipoanguka katika dhambi. Na hivyo kumaanisha mwanadamu asipopata a way to be redeemed, yani without redemption, by the atoning work of Jesus Christ, mwanadamu ataendelea kuishi maisha yasiyo na maana, maisha yasiyo na tumaini. Wawe na pesa, hawana maisha. Wawe na mali, hawana maisha. Wajenge manyumba, hawana maisha. Wawe na mashamba, haiwapatii maisha. Haleluya. Yesu hakusema maisha inapatikana kwa mali. Hakusema maisha inapatikana kwa mashamba. Hakusema maisha inapatikana kwa anasa. Pombe ipeani maisha. Bwana wetu apewe sifa. Na the anasa zile wanadamu wanakimbilia, that is not what gives life. Because they are still manifesting the fall. Zinaendelea kuonyesha shida za uanguko wa mwanadamu katika kumuasi Mungu na kuingia katika maisha ya dhambi. And so, that is why the gospel is the message of redemption through Christ Jesus. Hallelujah. Ya kwamba hii injili, when Jesus said, repent and believe the gospel. Hallelujah. Alijua ya kwamba lazima tuelewe na tuweze kuamini ili maisha yetu yabadilike, ili mioyo yetu ibadilishwe, ili njia zetu zibadilike. Na akasema the foundation ya kuweza kuingia katika ufalme, because Yesu alikuwa anahubiri akisema the kingdom of God is at hand, kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
That was 2,000 years. Kama that time ilikuwa imekaribia na sasa, Bwana wetu apewe sifa. Kama wakati wa Yesu, alisema ufalme wa Mungu umekaribia. Yani he's saying, wakati wa ufalme wa Mungu, kuwa established, yani kusimamishwa, kuonekana, kuja kati kamaisha ya watu, umekaribia. That was in his time. Na leo, ninaamini kwamba, it is nearer than when Jesus spoke these words. Ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia zaidi ya vile ulikuwa wakati Yesu alisema maneno haya. Na hiyo ni kusema, we need now to preach this word with vigorousness. Yani kwa wingi sana. That we need to tell people they need to repent. That we need to tell men and women they need to believe the gospel. Hallelujah. Ya kwamba sasa tunahitaji tuambie watu kwa wingi sana waweze kuamini injili, because in the gospel, katika injili, lazima tujue it is the eternal purpose of God ambayo yani ndio mpangilio katika injili. Ndio tunaona na tunapata the eternal plan of God concerning the redemption of man. Kwamba pasipo injili, I want you to hear me. Ya kwamba without the gospel, the world will perish. Without the gospel, the world and the men and the women of the world will go to hell. Pasipo injili, injili isipofikisha ama kufikia kila mtu, isipo kufikia na ifikia mwingine, whoever will not hear this gospel is condemned eternally. Asiye isikia amehukumiwa milele. And that's why I say, believe the gospel, preach the word. Hallelujah. Bwana wetu apewe sifa. Yani watu wasipo, lazima tuelewe that believe in the gospel. I'll explain what is the gospel. Kwamba ni lazima tuelewe, when we come to Christ, kwanza ni kwa kuamini na kutubu. We believe and we repent our sins. And then we must preach what we believe. Bwana wetu ainuliwe. Lazima kila tunaamini kiweze kuleta utofauti maishani mwetu. When Jesus said repent, alimaanisha for you to receive this gospel, na ili ifanye kazi maishani mwako, lazima kwanza utangulizi wa ushirika wetu na Mungu ujengwe katika toba. Bwana wetu asifiwe. I know leo ukiongea mambo ya toba, because that is a foundation. Wengine tuna think of a certain doctrine ama denomination ambayo wanashinda wakisema repent, repent, repent. Repentance is gospel. Repentance ni part of the gospel. Bwana wetu asifiwe. Kwamba kutubu ni maisha ambayo lazima uelewe. And let me tell you, without repentance, there is no salvation. And the believers, wengine wataenda jehanamu, sababu walisahau ya kwamba maisha katika Kristo, lazima ujioji, na ujiangalie, na ujiulize, am I right? Am I on the way? Naenda katika njia iliyo sawa. Do I need to correct myself? Do I need to correct my ways na Mungu? Bwana wetu asifiwe. And repentance inamaanisha you demonstrate belief in what Christ did on your behalf. When you repent, yani unaonyesha unapoenda mbele za Mungu, unakubali ya kwamba ni kweli nilimwasi Mungu, nimemtenda dhambi na siwezi kuiondoa mwenyewe. I need God, I need Christ aondoe dhambi maishani mwangu ili niweze kuwa upright before him. Bwana wetu apewe sifa. And the repentance ni kumaanisha you believe that Christ died for you.
Unajua kuna watu wanajisafisha katika maisha ya leo. Watu wengi wanajaribu kuwa wazuri, wanataka kuwa watakatifu kwa yani with their personal effort, kwa bidii zao wenyewe. Wajaribu wawe wasikunye pombe, wajaribu wasimtusi neighbor, wajaribu wasiue, wajaribu wasifanye haya na yale. But in sincerity, let me tell you, you are just trying to be a good man. Repentance means owning up your sin before God. Hallelujah. Na ni kumaanisha you are open before God. Yani bila kumficha, kumwambia vile ulivo, kumwambia shida zako, kumwambia yale umetenda, kumwambia makosa yako. Being able to open your life and tell God this what I am. Na sijiwezi, siwezi kujitakaza, siwezi kujisafisha. Bila wewe siwezi. That you need a savior. Watu wengi hawajui kwamba wanahitaji mwokozi. Hawajui, na ndio sababu wamekaa maisha yasiyo na Mungu, wakifikiria yakiwa mazuri wanaenda mbinguni. The Bible say you repent and you believe the gospel. Now, to repent is actually to turn away from sin and turn your life towards God. Bwana wetu ainuliwe. I want to say this. Kwamba kanisa lazima tuelewe. Nimekuja kujua watu wengi walio katika kanisa leo wanashindwa kuwa vigorous. Wanashindwa kuwa na mori wa wokovu kwa sababu kuna dhambi zimewakalia, kwa sababu kuna dhambi zinawahukumu, kwa sababu kuna dhambi zinawakataza, hawasiweza kuhubiri injili. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Yani maisha yao yana maswali, yana kasoro, yana mambo yasiyoambatana na kile wangetakiwa waseme, na hivyo lazima wanyamaze. Sema ninatoka kwa minyororo ya shetani katika jina la Yesu. Hey, maana kama shetani amekufunga, hauwezi kuhubiri, and you cannot preach the gospel because haijafanya kazi maishani mwako. Church, we must be set free. Lazima tuamini injili hadi ifanye kazi maishani mwetu. Repentance means turning away from sin. Ni kumaanisha when you say I repented, yani lazima ujue you mean I have decided to turn my back away from sin. Kama dhambi inakaa pande hii, nimeugeuzia mgongo, ninaenda the opposite direction. It is turning away from sin and turning towards God. Na kugeuka kwanza kumwelekea Mungu. Unaenda katika mahali ambapo unajua you are going towards God. You are walking towards meeting the eternal one. Amen. Unapoenda ukimkaribia Mungu, unaenda ukiwachana na dhambi. You are walking away from sin. Bwana asifiwe. Yani unatoka kwa ulimwengu wa dhambi. As you walk closer to God, you are walking far away from sin. As you walk closer to God, you will be farther and farther away from sin and closer to God. Amen. Lazima haya mambo mawili yaambatane. You cannot be closer to sin and closer to God. You cannot be closer to God and at the same time you are walking towards sin. Lazima pawe na mabadiliko. Church, there must be a change. If we repented, then we must walk away from sin. Kama ulitubu, lazima utembee away from sin and walk towards God. Maisha yako yasema na mkaribia Mungu. Maisha yako ya muisi na mkaribia Mungu. I'm coming closer to God. I'm feeling his love. I'm experiencing his fellowship. I can tell of his goodness. His grace covers my soul. You can feel it as you walk towards God. Hallelujah. Ukiendelea kumkaribia Mungu,
maongeo yako na yeye inakuwa ya karibu. When you are farther away from God, his voice is not clear. He is not heard easily. Lakini as you come close to him, mambo yake yanakuwa karibu na wewe. Sauti yake inaeleweka zaidi. Because hata nikitaka kukuongelesha, the farther I'm away from you, the more difficult it is to communicate. Tunaongeleshana bila simu na kuongelesha wewe na mimi. Nikiwa ninataka kuongelesha kwa njia rahisi na nikueleze ama unione unielewe vizuri, then the closer we are the better. Bwana wetu apewe sifa. Bwana wetu ainuliwe. And so when we repent, the Bible says Jesus Christ laid our foundation. Na akasema, when we have repented, then we need to believe the gospel. Hallelujah. What is the gospel? Paul said, I am not ashamed of the gospel of the Lord Jesus Christ, for it is the power of God unto salvation. Romans chapter 1 verse 16. Kwamba sionei aibu. He was saying sionei aibu injili. Kwa sababu it is the power of God. When you believe the gospel is the power of God. Na kuambia kuamini injili, ni kusema that when you believe the power of God will work in your life. Ukiamini injili, basi nguvu za injili zinafanya kazi maishani mwako. Nguvu ya injili inayabadilisha maisha yako. Nguvu ya injili ina manifest in your life. When you believe the gospel, Paul anasema the gospel is power. When you don't believe the gospel cannot manifest. Haiwezi kudhibitisha nguvu zake maishani mwako. When you believe it, it works in your life. Ukiamini inafanya kazi maishani mwako. Because the gospel, Paul alasema, in other words, is the power of God. Injili ni nguvu za Mungu. Bwana yetu apewe sifa. And Paul said, ndio watu wasikia injili. Because we need to know. Lazima waambiwe. Ili waiamini, lazima waifikie. Ili waiamini, lazima waisikie. Bwana wetu apewe sifa. Romans chapter 10, Paulo akasema, verse 14, how shall they call on him in whom they have not believed? How shall they believe in whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Yani, mambo haya yanaambatana. Ya kwamba the gospel, injili hii ni nguvu za Mungu. Na watu wanastahili waisikie. Bwana asifiwe. I want to start up the church to wake up and preach the gospel. Naomba kwamba wewe ambaye umeokoka, hii injili ifanye kazi maishani mwako. Hadi uwe na ability to give it to somebody else or to preach it to somebody else. The church is very silent. Witnessing imeisha siku hizi. Watu wamenyamaza like Christ is not coming. Are we aware of where we are? Maana Yesu alisema, the time is come. The kingdom of God is at hand. There is urgency that the church needs to wake up to. Kwamba kuna haraka tunastahili kuwa nao when it comes to the gospel. Kwamba kuna kitu tunastahili wake up to. That there is need. Kwamba we are ni wakati wa mwisho, we need to wake up and tell people Christ is coming. Hallelujah. Bwana wetu ainuliwe. And the Bible say, tunapoangalia ulimwengu wa leo, because wewe unapoyamini, when you believe the gospel, it will change you. Na itakapo kubadilisha, itakufanya uende uambie wengine. Praise God. When you believe this gospel, you cannot be quiet with it. Hawezi kunyamazia. Lazima uitangaze. Because the Bible say, kwamba hii injili ndio huleta wokovu. Na tungetaka watu waokoke. Let me tell you. Saa ingine tunaombea neighbors. Tunaombea wafanyikazi.
Tunaombea watu wanaotuzunguka. Tunaombea our colleagues, people that we interact with daily. Oh God, I pray that it may reach these people with the gospel, that it may change their hearts, that they may repent, that they be born again. The Bible says, hawawezi kutubu wasipoambiwa injili. Let me tell you, church, tunaweza kuombea DCK, lakini tukiomba watu wasiposikia, the Bible say, how shall they call on him whom they have not believed? Watamuaminije yeye ambaye, yani watamuhitaji yeye wasiye muamini. How will the people around us, watamuaminije Yesu kama hatuja waambia Yesu ni nani? How shall they believe in him whom they have not heard? Kama waje msikia, wakaambiwa Yesu ni nani, wakaambiwa injili ni nini, wakaambiwa wokovu ni nini, wataaminije? How will they believe? How will they believe in him unless they hear? And the Bible say, and how shall they hear unless there is a preacher? Lazima ubiriwe. Watasikiaje wasipo ubiriwa? Bana asifiwe. How will DCK hear unless somebody preaches to them? Watajuaje neema ya Mungu wasipoambiwa? Wataambiwaje kama hakuna mtu ameenda kuambia? Wamuamini bila kuambiwa? The Bible says it is not possible. Lazima waambiwe ndio waamini. Bwana wetu apewe sifa. Lazima wasikie ndio waamini. I want you to understand. Lazima tujue jukumu letu, that as we believe, we must preach this gospel. Praise be to God. Hallelujah. Now, what is the gospel? I want to explain to you today in a nutshell. When the Lord says, believe the gospel, akusema believe in the church, believe in the 12 disciples, believe the apostles' creed, believe, you know, kuna mambo mengi which are biblical. Lakini alisema believe the gospel. Bwana asifiwe. Amini hii injili. Now, what is the gospel? The gospel, according to English word, the English word that is translated gospel is good news. It means good news. The gospel is good news of the imminent coming of the kingdom of God. Kwamba ni habari njema. Na si habari njema tu. Lakini, I want you to hear me today. Many times, we think the gospel is about the birth of Christ, the death of Christ, the resurrection of Christ. Many times we think the gospel is about the life of Christ. No, I want to correct you today. Kwamba uelewe, when we talk about the gospel, we are talking of good news. And the good news is that there is imminent coming, second coming of the Lord Jesus Christ. Ya kwamba Yesu yuaja tena. That Christ is coming again. And this is what people need to hear. That the good news is that Christ is coming again. The good news is that this world is not here for eternity. Kwamba hii ulimwengu utaisha. Maisha haya yataisha. Kwamba the life people are living itaisha. Hallelujah. And we need to make them know that whatever they think is permanent is temporal. Yale mambo wanaona kama ni ya milele, yanapita, yataisha. But there is a kingdom that is coming. Kwamba ufalme wa Mungu, when Jesus said, the kingdom of God is at hand, preach the gospel. Kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, ambieni watu. Tell them as good news. Hallelujah. Bwana wetu apewe sifa. The gospel
is actually to let people know that the kingdom of God is at hand, and that they need to repent, that there is forgiveness of sin through the work of Christ on the cross. Kwamba, the gospel is the message of God's rescue plan. Ya kwamba ni injili, ni habari njema about Christ's second coming and the forgiveness of sin. That God has a rescue plan. Kwamba Mungu ametengeneza njia ya kukomboa mwanadamu asiukose ufalme. That there is a plan of God that you don't miss this coming kingdom. Amen. It is telling people that there is redemption. Kwamba kuna ukombozi. And there is reconciliation to God through the blood of Jesus Christ. Kwamba kuna ushirika unatengenezwa na Mungu. Unaweza kuregeshwa mahali Adamu alitoka. When you believe this gospel, kwamba you'll be reconciled to God. Na ya kwamba you'll spend eternity with God. Bwana wetu ainuliwe. Kwa hivyo tunaposema about the gospel, is actually good news that God has provided a way for man to be freed from the penalty of sin. Ya kwamba Mungu, ni kuambia watu, Mungu ametengeneza njia. Mwanadamu aweze kukombolewa kutokana na yale madhara na maumivu na hukumu ya dhambi katika maisha ya leo na maisha ya jayo. Bwana wetu apewe sifa. Nobody who should not hear this one. Hakuna mtu ambaye astahili kusikia hii. That God in Christ Jesus has provided a way. Kwamba katika Kristo, Bwana Mungu ametengeneza njia. That man can be delivered. Aweze kutolewa ama kukombolewa from the penalty of sin. Maana dhambi ina madhara. The Bible says in the book of Romans 3:23 that all have sinned and they come short of the glory of God. Romans 6:23 that the wages of sin is death. The gift of God is eternal life in Christ Jesus. Hallelujah. Kwamba there is salvation. Na lazima tuelewe. Pasipo injili, man is condemned forever. Mwanadamu amehukumiwa milele. Pasipo kusikia injili, mwanadamu anaenda jehanamu. Asiye tubu, anaenda jehanamu. Bwana Yesu ainuliwe. This is a serious message that the church cannot sleep with. This is a serious message. The church cannot relax with it. Praise be to God. Lazima tujue, hii ulimwengu tunaona. Wale watu tunaona, wamejaa kwa matatu, wamejaa kwa mabasi. Wanaokufa bila Yesu, wameenda jehanamu. Haijalishi tuliwapenda kiwango gani, haijalishi walikaa kanisani miaka ngapi, kama hawakutubu, wakaokoka, wakampenda Bwana Yesu, jehanamu. And we must ask ourselves, leo watu wanakufa kila siku. Eh? Jana tulisikia wengine walikufa huko kwetu Kitui. Basi iliingia kwa mto. More than 24 people wakakufa. Wengine wakapata ajali, wakakufa. And you ask yourself, hao watu wanaenda wapi? Hao watu wanapokufa hata hapa kwetu. When you hear the stories around here, wanapokufa wanaenda wapi? Wewe unajiulizanga, wakifa bila Yesu wameenda wapi? Tunaenda kuwa console, tunaenda kuwaombea. But where have they gone? Lazima tuelewe, the penalty of sin can only be lifted up by believing the gospel. Lazima wasikia injili, ili wakombolewe kutokana na dhambi na madhara yake. Sin and its effects, inaendelea kuhukumu ulimwengu. I'm telling you, inaendelea kuadhiri ulimwengu. Dhambi ina madhara maovu. That is why there is evil everywhere. Ukiangalia Kenya, is like we are under judgment. Hey, hatuna amani, tuna select huyu, hatupatia amani. Ni mambo ya uovu tu,
tunaomba waweze kujua Bwana Yesu. I believe salvation, the gospel, is the answer to the world problems. Kwamba injili hii ndio jibu ya ulimwengu, ndio jibu ya shida za ulimwengu, ndio jibu ya ndoa zinazoharibika na watu kupigana na kuuana. Hii ndio jibu la maisha yaliyo na sababu. Bwana wetu ainuliwe. Hallelujah. That the gospel is the way to deliverance and salvation. Kwamba pasipo hii injili, kanisa lazima tuelewe. Hawa watu tunaona wanatuzingira. If they die before they get to hear this gospel, they will go to hell. Haijalishi ni wengi namna gani, wale unaona hapa DCK hawamjui Bwana Yesu, kama watakufa wakiwa katikati yetu na wasimsikie, wasimpokee Bwana Yesu, wameenda jehanamu. We have a responsibility. Bwana wetu apewe sifa. That is the reason Yesu alisema when he came. Ukiangalia the introduction of the words of Christ when he was commissioning his ministry in the book of Luke chapter 4 verse 18. When he was commissioning his ministry, akianzisha kile alikuja kufanya, alisema, the spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the gospel. Hallelujah. Alisema he's anointed to do what? Hey, and that's why I'm saying we must preach the gospel. Kanisa nasema, sema preach the gospel. I'm saying preach the gospel. Preach the gospel. You must believe this word and preach it. Lazima uyamini na uyubiri. Bwana apewe sifa. Jesus said, the Spirit of God has anointed me to preach the gospel. I want you to say, I am anointed to preach the gospel. Wewe, when you receive the power of the Holy Spirit of God, you were anointed to preach the gospel. Sio kukaa nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus said, I'm anointed to preach the gospel. And we are anointed to preach the gospel. Hallelujah. For it is the solution to the dying world. Na akasema, he has sent me to heal the brokenhearted. Kwamba roho ya Mungu alimtuma, akamwambia enda, ponya yaliyovunjika moyo. To proclaim liberty to the captives. And the recovery of sight to the blind. To set at liberty those who are oppressed. I want you to note five things about the gospel. Inafanya. Injili ikihubiriwa inafanya mambo haya matano. The one that Jesus outlined in this text alisema, kwamba the gospel is good news to the poor. Praise God. Watu wale wanasumbuka na maisha. Watu wale ambao wamekosa tumaini la maisha. Wale watu unaangalia hivi unasema huyu ni msaidie kwa njia gani? The Bible say the gospel is good news to the poor. And that is to tell you, when they receive the gospel, they will no longer live in poverty. Injili inabadilisha. Yes. Maana kama ni habari njema kwa maskini, ni kumaanisha akipokea hii injili umaskini unaisha. Ni habari njema, itambadilisha, itaondoa umaskini. Hallelujah. That is where we may be poor, but when we are in Christ, the Bible say, let the poor say, I am rich in Christ Jesus. Let the sick say, I'm healed. Let the weak say, I am strong. The gospel comes to change. Injili yabadilisha. Bwana asifiwe. Ukiokoka lazima pepo za umaskini baba afukuze. Lazima ondoe hiyo pepo ya kukufinyilia na kukanyangia. Hata uwezi kusonga mbele na maisha. He comes so that it is good news to the poor. Bwana wetu apewe sifa.
The Bible says the second thing, that it is good news to the broken hearted. Watu unafikiria ni wangapi wamevunjika moyo leo? Wewe ukiangalia maisha unafikiria watu wanajua kwa nini? It's because they are heartbroken. Watu wamevunjika moyo, wamekosa tumaini, wamekosa amani. Hawana amani manyumbani, hawana amani kazini, hawana tumaini la maisha. Maisha imewa harass in every way. They need to hear something good. They need to hear the gospel. They need to hear the good news. Those who are broken hearted waweze kupona. Bwana wetu apewe sifa. The Bible say, and it is liberty to the captives. Kwamba hii injili ni habari njema ya kuweza kuleta liberty, yani uhuru kwa walio katika gereza, walio fungwa. And the people are under oppression. Wengine wako katika gereza za imbilisi, katika gereza za mapepo. Wanateswa na mapepo usiku na mchana, hawalali. Wakienda kwa kitanda wanakuta mapepo yametangulia. Wakijaribu kwenda kazini mapepo yapo. Hawana raha ya maisha, hawana tumaini la maisha. Wamewekwa katika gereza za shetani. Wengine wanaishi maisha controlled by demons. Wanahitaji ukombozi. And the church has that answer. Ndio sababu tunapohubiri injili Yesu alisema, I give you power over demons, over scorpions and serpents. Ili tuwaweke huru waliosetwa na mapepo, watu ambao wanateswa, hawana amani, they can't sleep. Hey, we must preach the gospel. Bwana wetu apewe sifa. Lazima uelewe maisha ni mabaya pale nje. Lazima uelewe watu wana shida. Lazima uelewe watu wanatumika na mapepo. And you are quiet. Ulipokea injili ukanyamaza. We must wake up in Jesus' name. Hallelujah. The Bible say it is liberty. Yani, ni njia ya kuweka huru wale ambao walikuwa mateka. And the Bible say recovery of sight to the blind. Wale walio katika utumwa wa kutokuona, watu wamefungwa macho. The Bible say kama hii injili imefunikwa, if the gospel is hidden, kama imesitiriwa, it is to those who are blind, ambao Mungu wa ulimwengu huu, you know, the devil is out to, yani afiche macho ya watu, wasione ubora wa injili, wasisikie injili, wasiamini injili, wasije wakaokoka. The Bible say, but when you preach it, watu watapotea kama watasikia, watakaa katika macho ya upovu, kama watasikia injili, but when they hear the gospel, macho inafunguka. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi ambao their ways, wanafikiria njia zao ni sawa. Vile walivyo wanafikiria maisha yako sawa. Wanaona kama wanaendelea vizuri. Because wako katika upovu na wajui. They need to hear the gospel ili waamuka waseme, wow, nilikuwa kipovu na siku wanaona. Kama hiyo story mama ametuambia. Yani wanafikiria the other person ndiye ako na shida. Ndiyo sababu afui napkini vizuri. Kumbe macho yao ndio iko na shida. Dirisha zimejaa takataka. Hawaoni. May God help us to know where we are. Bwana asifiwe. Biblia inasema it is opening of sight to the blind. And the last one it says, and the liberty to the oppressed. Kwa wale watu ambao wamefinyiliwa. Yule mtu ambaye anaamka hivi anasema, I'm going under depression. Na watu wengi nimerealize. Nimesikiza kwa media. Na nimeona watu wako depressed in life. Watu wako depressed. Hata wenye makazi mazuri kama watu wa media services. Wale watu unaona wakisimama pale warembo wazuri, vijana wazuri. Wanasimama unawatamani, unafikiria wako na maisha mazuri. Wana pesa nzuri. Kumbe hawana amani. Kumbe hawana maisha. They are depressed in life. They are oppressed in life. Wanakaa maisha ya kugandamizwa. Hawana amani. Wengine wamegandamizwa na madrugs. Wengine wamegandamizwa na pombe. Wanatoka hapo, wanaenda wanakunywa zile pesa wanapata zote.
wanarudi nyumbani, and many of them are divorcees. Hawana familia, hawana amani nyumbani. They need the gospel. They need the gospel. Biblia inasema, it is liberty to the oppressed. Hallelujah. When we preach the gospel, it is a declaration of God's redemption plan. Yani through the blood of Jesus. Ni kuambia watu ya kwamba kuna mahali umekaa katika hiyo oppression, umekaa katika upovu, umekaa katika kuonewa, kuna mahali unaweza torokea. Believe the gospel. Hallelujah. The gospel, sijui kama mnakumbuka, sometimes back, ilikuanga the day of our independence, 12th of December, kwamba president ange make a presidential decree na kusema wale wafungwa wote wamefungwa below 3 years. Nimesema kuanzia leo wako huru. Wamesamehewa, kifungo chao kimeisha, waende nyumbani. Na anasign, and the following day they are home. That is what Jesus is saying. Kwamba when you declare the gospel, inafungua milango ya gereza, waliofungwa wanatoka. Na watoki wakiwa watumwa, wanatoka wakiwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. It sets men free. Inaweka watu huru. Na hiyo ndiyo sababu, the Bible say, lazima waweze kufikia mahali, waliitie jina la Bwana Yesu. It's the gospel is the best news anyone will ever hear. Kwamba hii ndio habari iliyo bora zaidi kila mmoja aliye katika ulimwengu anaweza kusikia. If they don't hear the gospel, they have missed to hear the best news they can ever hear. Bwana atupe sifa. When they hear, they natuambia kwamba vile unavyosikia na kufanya baada ya kusikia will determine where you spend your eternity. When you hear this gospel, baada ya kusikia itaamua, hiyo ndio itaamua unaenda wapi, utaishi wapi milele na milele. What you do when you hear the gospel, let me tell you, kuna watu walisikia injili wakaingia kanisani, wakakosa kuiamini, wakaendelea na maisha yasiyo na uungu. Wakaendelea na maisha yasiyo na mabadiliko. Wakaendelea na maisha of assumption. May God help you. Bwana asifiwe. Let me tell you, the way you, whatever you do with this gospel, when you hear this gospel, what you do is very important. Ukishaisikia, kila unafanya kinaamua unaenda wapi, utaishi wapi milele. Unaweza kuisikia ikose kukubadilisha, ukae kanisani ukose kubadilika, maisha yako kama haijabadilika, jehanamu ya kungoja. And when you hear it, you must preach it. Ukiisikia, unakuwa commissioned to go and preach it. Hallelujah. Bwana wetu apewe sifa. That is why the Bible say in Romans 10:13, whoever will call on the name of the Lord will be saved. Lakini atahitaji, ataliitiaji hili jina, kama haja ubiriwa, kama haja ambiwa, kama haja sikia. Bwana wetu apewe sifa. And so sometimes church we are blaming people. Tunaona watu kule wanaishi maisha ya dhambi. Tunaona marafiki zetu wanateseka. And we are ever blaming them. Tunangojia ati by div, yani sijui kwa njia gani waamini injili, lazima waelezwe, waamini, wapokee. If they will not hear, they will not believe. We have a responsibility, church. Bwana wetu apewe sifa. I want to say preaching the gospel is the greatest commission for every believer. Kwamba kuhubiri injili ndio the greatest, ndio tume ile kuu ambayo imepewa kila mtu anayeitwa a believer in the Lord Jesus Christ. Church, believers, you have been commissioned, you have a responsibility.
una jukumu la kuambia wengine injili ya Yesu Kristo. That Christ is coming. Don't tell them that Christ was born in Christmas. Tell them he's coming as a king. He's coming again to judge the world. He's coming again to judge sin. To separate the sheep and the goats. Anakuja kutenganisha mbuzi na kondoo. Eh, kaa kama mbuzi ukiwa kanisani na utaenda kule mbuzi zinaenda. Kaa kama kondoo kama unataka kwenda mbinguni. Bwana wetu apewe sifa. Hallelujah. The Bible says in the book of Mark, chapter 16, verse 15, go ye into all the world and preach the gospel to all people. I want you to hear this gospel. Si tumesema, believe the gospel. You must repent, believe the gospel, and preach the gospel. Hallelujah. Lord, I want to start you to be a preacher in the name of Jesus. You must preach this gospel. The Bible says, Yesu aliwaambia, go into all the world and preach the gospel to every creature. And today I'm saying, church, we have a responsibility to preach to every man and woman in our world. Kwamba tuna jukumu la kuhubiria watu wote walio katika ulimwengu wetu tuhakikishe wamesikia hii injili. That's our responsibility. You must understand as a believer that preaching the gospel is the most important work that you have on the face of the earth. Ya kwamba kama una jukumu, kama una tume, kama you have an important assignment. Eh? Leo I'm not encouraging you at kila siku tunao encourage you are going through troubles, the Lord will take care of you. Apana, leo nakwambia you have a duty. Bwana asifiwe. Una jukumu. Then nasema hivi, I believe you have a responsibility. Kwamba the gospel is the greatest responsibility you have as a believer in this world. That you must make sure it is heard wherever you are. Lazima uhakikishe inasikika mahali ulipo. Kama unaenda na matatu, tell the people in the matatu that they need to know Christ is coming. Hey, wale mnafanya kazi nao, don't assume. Tell them they need to know Christ is coming. Bwana asifiwe. Now, before you preach this gospel, you must understand or you must know what the gospel message is. Praise God. Nimewambia kwamba the word translated gospel is an English word meaning good news. It came from a Greek word which is eugelion, which in translation, eugelion, you can translate in a sema, a good message. And so that's why I'm saying a good message is a message of hope. Unaweza kuwa na habari ya kukondemn. When you go and tell people you are going to hell, your lifestyle is working against God, you are not telling them good news. Good news is Christ is coming. Christ is coming a second time. And you can live with him in eternity if you repent. Praise God. Hallelujah. The gospel is about the coming kingdom of God. That is what Jesus said. The kingdom of God is at hand. The gospel we need to preach is to tell people there is a coming kingdom. Praise God. Hallelujah. Lazima tuhakikishe that people understand Christ is coming. Christ is coming. The gospel is about the coming kingdom. Hii injili ni kuhusu ufalme ambao unakuja.
Na watu wajiandae kwa sababu utakuja, wakubali, wakatae, ufalme unakuja. Lakini wasikie na watayarisho for the coming kingdom. Wasikie waambiwe about the coming kingdom. Bwana wetu apewe sifa. Yesu aliangalia watu in the book of John chapter 4. Na akasema, nimekuja kuyatenda mapenzi yake Baba. I have come to do the will of my Father. And he said, anaangalia umati. Akasema, the fields are ready. Munasema bado wakati hujafika. But the kingdom of God is at hand. Akaangalia, akasema, anaona the fields are ready for harvest. When you read the book of John chapter 4, verse 31 to 34. Akaangalia, akasema, kwamba the fields are ready for harvest. And I want us to look at the world of our... Yani tuangalia ulimwengu leo. Na tujiulize, hii ulimwengu tunaishi, do we see them ready for harvest? Yani wako tayari waambiwe injili. Waambiwe Yesu yuaja. Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu anakuja na ujira wake mkononi. And if you are not a believer, you will separate with him forever. If you are not a believer, mutawachana milele na milele. Bwana wetu apewe sifa. We need to preach this gospel and make people understand. Now you can be a very good example. Siku moja tulienda kufundishwa about evangelism. Na tukaambiwa, you don't need even a big story. You don't need to start with a long story. Apana, you just need to go, unakutana na mtu. Na unamuuliza, wewe, what is the biggest thing that has ever happened in your life? Akuambie, mimi, nilifurahi nilipoona nimepata my KCSE results. Nilipoona nimepita, that was my biggest day. Nilifurahi, nilirukaruka. Ama anakuambia, siku ile baba yangu alinunulia such a gift. Ama siku ile kitu fulani ilitendekea. And then, akisha kueleza story yake, umwambie, I have my story also. Would you mind to listen? Yes. Umwambie, my story is the greatest thing that has ever happened to my life was when I met somebody. He preached the gospel to me. I listened and I realized I was a sinner. I gave my life to Jesus. And from that day, my life has changed. I can tell you for sure, leo nina amani. Leo nina furaha. Leo nina tumaini. Leo nina mtazamio wa maisha ya kesho. After I believed the Lord Jesus and I gave him my life changed. I am no longer the same. Nilikuwa nasumuliwa na dhambi. Niliishi maisha yasiyo na maana. Lakini baada ya kuokoka, my life became anew. Bwana asifiwe. And ukimalizia hiyo unamuuliza, would you mind giving your life to Jesus? It will take you less than 5 minutes to give that testimony. And you have won a soul to the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because we must preach this gospel. Saa ingine tunatafuta, unasema, oh, mimi sijui kushuhudia. Oh, mimi sijui kuongelesha watu. Mimi, I don't like talking. I'm a quiet person naturally. Hapana. Tell your story. Praise God. If you don't have a story, then you never got saved. Na kama uliokoka, you have a story. You can tell somebody. You can win a soul. Akisha amini, sasa muelekeze kanisani. Mulete kwetu tolea. Bwana asifiwe. Bwana wetu ainuliwe. Because the gospel is good news. Let me say, kitu cha kwanza, lazima mtu akubali kutubu. There are two things I want to say. The gospel encompasses forgiveness. Kwamba hauwezi kwenda katika uwepo wa Mungu if your sins are not forgiven. Kama hujasamehewa dhambi, hauwezi kwenda mbinguni. That is condition number one. The second one is that the coming kingdom will come, believe it or not. Uamini usiamini, this kingdom will definitely come. Praise God. Now, that is to say, I want to read two scriptures as I finish. Kitu kile Yesu ali, ukiangalia,
When Paul was talking about the kingdom of God and our kushirikishwa kwetu, in the book of Ephesians chapter 1 verse 3, akihesabu zile baraka tumepokea, among the heavenly blessings, zile tumepata ndani yake Yesu alisema, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ Jesus. Then verse 7, let's go to verse 7. That Christ has blessed us with all spiritual blessings in the heavenly places in Christ Jesus. And he says, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his grace. Kwamba, for us to be partakers of this kingdom, our sins must be forgiven. Ufalme wa Mungu, foundation yake ni repentance, forgiveness of sin. Kwamba ukitubu, kuna msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. When you repent, that katika the great blessings, I want to share with you this today. Kwamba katika zile baraka, ambazo Mungu ametupa, ambazo ni za kutufresha, katika ulimwengu wa kiroho, one of them is called forgiveness of sin. Unajua kuna kitu kibaya kama kuishi maisha ya kuhukumika. You are in the church but you are living condemned. You are a believer but you have no peace, because dhambi zinakufuata, zinakuhukumu, zinakutoa pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Hata maombi haiwezi songa. Unajaribu kwenda kufanya intercession, unajaribu kujiombea, dhambi inakuambia you can't. One of the greatest blessings ambayo believers we have been given, ambayo tumepokea kutoka kwake Bwana Yesu, is forgiveness of sin. Bwana asifiwe. Let people know that we are forgiven. Waambie watu, nilikuwa lakini nilisamehewa, nilioshwa, nilisafishwa, nilitakazwa, nilikubalika, niliketishwa na Yesu. Amen. Baada ya kusamehewa dhambi, Bwana Yesu apewe sifa. When Jesus forgives us, he reconciles, anasema we are justified, anatuhesabia haki. Bwana wetu apewe sifa. Na hiyo ndio inatupa ujasiri to wait for his second coming. Wakati mitume walikuwa wanaangalia Bwana Yesu alipopaa, ninamalizia, in the book of Acts chapter 1, Biblia inasema waliangalia juu, wakaona Yesu amepotelea mawinguni. And then in verse 11 of Acts chapter 1, Biblia inasema two men waliokuwa wamevaa mavazi ya kimalaika, who also said, men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven? This same Jesus who was taken up from you into heaven will so come in like manner as you saw him go in heaven, into heaven. Akawaambia, vile mmeona ameenda, hivyo hivyo atarudi. Can we tell the world Christ is coming again? That was the first message after the ascension of Christ. The angel said, vile mmeona, in the same manner. Vile sema, the trumpet will sound. Wakati tarumbeta italia, the dead in Christ will resurrect. Na sisi tulio hai tutabadilishwa, and will be caught up in heaven, and forever we shall be with the Lord. Hallelujah. Nataka ujue Yesu yuaja. I want you to know Christ is coming. Nataka ujue Yesu yuaja. My brother, my sister, prepare for his coming. Jitayarishe kwa kuja kwake Bwana Yesu. Anaweza kuja mchana, anaweza kuja usiku. Anaweza kuja wakati kuna nyesha, anaweza kuja wakati wa mvua. Definitely, I believe, wakati Kristo atakuja, kuna sehemu zitakuwa na mvua na baridi.
Kuna sehemu zitakuwa na jua na a lot of wind na labda kisulisuli. And we will all hear his voice. My brother, what I'm saying is, can we know we have a message for the world? Tuna ujumbe o ulimwengu. We have a message for your brother. You have a message for your cousins. You have a message for your relatives. You have a message for the dying world around you. Kwa wale watu wanatuzingira, they need to hear this. Christ is coming. Church, I'm telling you, Christ is coming. And we need to save as many souls. Wengi tulete kwa Yesu, wasiende jehanamu. Don't shy with the gospel. Preach the gospel. If you believe in it, preach it. Kama unaiamini, ihubiri. God bless you. If you believe the gospel, preach it. Hallelujah. And you are blessed. Amen. Kama hii injili ulisikia ilikukomboa. Kama uliipokea ilikuponya. Kama uliipokea ilivunja minyororo ya oppression. Kama uliipokea ilivunja gereza. Kama uliipokea ilitoa upovu. Unaona? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Can we stand before the Lord? Ndio uweze kuhubiri na kuombea leo. Ndio uweze kuhubiri hii injili kwa wengine na kuombea leo. May the power of the gospel work in your life. Naomba ile nguvu ya injili. Paulo alisema, for it is the power of God unto salvation. Ikomboe maisha yako. Hii injili iondoe upovu katika macho yako. Ikutoa kwa gereza. Bwana Yesu apewe sifa. Ili waambie wengine, nilikuwa kwa gereza ikanitoa. Mali umefungwa, may the gospel set you free today so that you can preach it to somebody else with confidence in the name of Jesus. Hii injili inaweka huru. Ninaomba katika jina la Yesu ikukomboe. Ninaomba katika jina la Yesu iondoe upovu. Ninaomba katika jina la Yesu ifungue milango ya magereza. Kule umefungwa katika jina la Yesu. This gospel is the gospel of liberty. Hii ni injili ya uhuru. It will set you free. I pray that it sets you free so that you can have the confidence to preach it to somebody else. Waambie wengine, ilinitendea, itakutendea. Iliniponya, itakuponya. Ilinikomboa, itakukomboa. Iliniweka huru, itakuweka huru. Iliondoa umaskini maishani mwangu, itauondoa maishani mwako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. So mwambie Bwana Yesu, I pray. Mwambie Baba, ninaomba. That the power of the gospel may come upon my life. That the power of the gospel may work in my life. May set me free. May deliver me. May give me life. Mwambia Bwana ninaomba. That this power, ambayo ni nguvu za injili, zifanye kazi maishani mwangu. Set me free. Set my life free. From every bondage. From every chain. From every fetter. From every oppression. From every yoke. In the name of Jesus. Every yoke. Even in the yoke of sin. Every bondage. Ambayo inafunga maisha yako. The word say, the gospel can set you free today. I pray in the name of Jesus. That this gospel will set you free. So that you can declare it to others. Preaching the gospel means you have experienced it. Imefanya kazi maishani mwako. Imekukomboa wewe. Imevunja minyororo ya giza. Imeondoa magonjwa maishani mwako. Imekuweka huru. May it set you free. I pray today in the name of Jesus. Mwambie Bwana, I pray the power of the gospel to work in my life. Naomba leo nguvu za injili zifanye kazi maishani mwangu. Bwana, ninaomba nguvu za injili ziponye maisha yangu. Ziponye mwili wangu. Ziponye roho yangu. In the name of Jesus. Mwambie Bwana, injili iponye maisha yangu.
iponye roho yako, iponye oppression, ivunje nguvu za giza. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May this gospel work in your life. I pray that this gospel will set you free. I pray this gospel will set you free. In the name of Jesus. May it set you free. May it deliver your life. May it deliver your family. May it deliver your children. May it deliver your spouse. Your husband, your wife. In a weso. Injili inaponya. Injili inakomboa. Injili yawisha. Injili yaleta amani. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hawezi kuifurahia kama ifanye kazi maishani mwako. Naomba ifanye kazi. Naomba ifanye kazi katika maisha yako. Naomba ikukomboe wewe. Naomba ikuweke huru. Naomba ivunje minyororo. Karebo zeka yanda rababu. Kareba zeke ya terabosa. Mashanda rababu tulobosa. Rema zeka ya terabosenda rababu. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. May this gospel deliver. May this gospel set free. May this gospel break the yokes of sin. Break the bondage of sin. Break the chains of darkness. In the name of Jesus. Every chain of the devil, we declare broken. We declare broken. We declare in Jesus' name. All the chains of darkness, I declare broken. In the name of Jesus. Every oppression of the devil, I declare broken. In the name of Jesus. Rekama sakaya terabos. Rekama shanda rababo. Rekama sekeya. Vunja minyororo ya dhambi. Every chain of sin in your life. Kila ngome ya giza. Kila ngome ya shetani. Declare the power of the gospel. The power of the gospel. Breaking every chain in your life, in your family, in the name of Jesus. There is power. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. I declare the power in the blood of Jesus that has set men free. I release it upon your life. I release it upon your life. I declare you free in the name of Jesus. Rekama seka ya telabos, rama shanda rababotolo bosa, rekola bosenda. Yes, in the name of Jesus. Inaweka huru, injili inaponya, injili yaweka huru. Iponye maisha yako, iponye roho yako, ikomboe maisha yako, iweke maisha yako huru katika jina la Yesu. Father, we bless you, we give you praise. Jesus, Jesus, name. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatangazia nguvu za giza kushindwa katika jina la Yesu. Tunatangaza kila ngome ya dhambi imeshindwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Nasema kila mnyororo wa shetani na uvunjike sasa katika jina la Yesu. We break every chain. We break every fetter. We open every prison. We declare we are free in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngome za magonjwa, I stand against you in the name of Jesus. I stand against your power. I rise against you. I declare you down and defeated in the name of Jesus. We declare every oppression of the devil down at our feet now. In the name of Jesus. Na tunasema in Christ Jesus, we are free. And free to preach the gospel. Free to bring others to salvation. Free to tell others that the kingdom of God is at hand. Hallelujah. Yesu aliambia watu, go tell John, the kingdom of God is come. Akasema, it is manifested because the blind see. The lepers are cleansed. The lame walk. I declare in the name of Jesus,
May the kingdom of God manifest in your life. In the name of Jesus. The Lord said, I give you power over demons, over sicknesses, over diseases, over scorpions, over serpents. May this power be yours. May you receive it today in the name of Jesus, so that you may preach the gospel with the manifestations, with accompaniment, with the miracle working power in the name of Jesus. Father, we ask it of you. We are saying, Lord, today I pray that you may prepare an army of men and women who will rise up in the power of the Holy Spirit and preach the gospel to every creature in our world in the name of Jesus. The Lord will declare your purposes in men's lives, will declare your power, will declare your salvation, and there will be accompaniment, there will be manifestation in the name of Jesus. Because Lord, you are alive, because Lord, you live, and Lord, you affirm your word with the signs and the miracles. And Lord, we are here for a sign. May the sign manifest. We are here to manifest the kingdom. I pray for the manifestation of this kingdom in the name of Jesus. I pray for the manifestation of godliness. I pray for the power of salvation to manifest in us in the name of Jesus. Father, we give you praise. We give you glory. We give you the honor. In Jesus' name. Amen.